Mafans wetu wa wale wanapenda usanii na talent ya Gizi, wasanii huyu YouTube channel yake inaitwa Unclebill TV. Unclebill TV. Mwana kwa channel yake na mimi naitwa Chris Embarambamba, YouTube channel wa. Embarambamba. Stilala. Bwana Yesu asifiwe. Shule inaitwa aje? Unapatikana wapi? Masongo. Jesus, he owned me. I am a pakibo. He made me sunny.